tumeiangalia kwa kisheria. Na mimi hata sasa ukiuliza wakili ambaye anaenda kotini, hata kama serikali uhuru amekosea mtu, mimi mpaka sasa naenda kotini. Mpaka sasa. Lakini hii nimeichunguza hata kama mambo ya mahakama, mambo ya devolution. Hii BBI judge it by what is there in the content. Judge the content. Na mujue ya kwamba katika Afrika hii kulikuwa mtu anaitwa Mobutu. Mobutu alikuwa ni kiongozi ya inchi ambayo ina mali zaidi ya inchi zingine ya Afrika nzima. Lakini alifilisika ile inchi kwa sababu alikuwa anapatia watu premende na vitu kama hiyo. Kwa hiyo hapa Kenya hatutaki Mobutu kamwe. Kwa hayo Mungu waweke mama mahali pema peponi. Asante sana. Thank you Jimmy. Wengi sasa ambao wanapigania vio, lakini wakati ambapo watu wanapigania kuleta marekebisho ama mageuzi, watu ni wachache sana. Na mimi nataka kupongeza Masinde Muliro. Mimi nimeshikwa na Masinde Muliro kule Nairobi pamoja na Shikuku, tukaleta Masinde Muliro mpaka Kitale. Tuko kwa ndege moja. Yeye tumemwacha Kitale, lakini Wabukusu walikuja kule Kitale kwa wingi, walitaka kuweka maskati. Huu ni wakati wa kufikiria Kenya hii bila kuingilia mambo ya kikabila. Na hii Bungoma ndiye itakuwa mstari wa mbele, nina hakika. Na Wamala, nataka nikupatie heshima kubwa sana kwa sababu uko kwa mstari wa mbele. Na wewe, tulikuwa na wewe na ndugu yako. We trained you and you trained you very well. Na Oparanya. Oparanya.